Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa vipindi, na leo tutazungumzia ugonjwa wa mnyauko katika mazao ya mboga na matunda, na hasa zao la nyanya. Ugonjwa wa mnyauko ni moja ya magonjwa tishio kabisa kwa wakulima, na hivyo wakulima wengi wamekuwa wanashindwa kuendeleza mashamba yao kutokana na changamoto hii ya ugonjwa wa mnyauko. Lakini leo tutawapitisha hatua moja baada ya nyingine ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu wa mnyauko. Ifahamike kwamba mpaka sasa hakuna dawa iliyothibitishwa inayoweza kudhibiti kabisa ugonjwa huu wa mnyauko. Hivyo basi tutawaelekeza mbinu mbalimbali zinazoweza kukusaidia ewe mkulima kupambana na ugonjwa huu wa mnyauko. Zipo aina mbili za ugonjwa wa mnyauko. Upo mnyauko wa bakteria na mnyauko wa virus. Lakini leo tutazungumzia mnyauko wa bakteria. Mnyauko wa bakteria ni ugonjwa unaoshambulia mazao jamii ya nyanya. Ugonjwa huu wa mnyauko unashambulia mimea katika hatua zote za ukuaji, kuanzia mimea ikiwa michanga ama hata mimea inapoanza hatua ya kuzaa. Na mara nyingi ugonjwa huu wa mnyauko katika zao la nyanya hushambulia mimea mara tu inapoanza kuweka maua. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, na hizi ndio mbinu mbalimbali zinazoweza kukusaidia kupambana na ugonjwa huu wa mnyauko. Inashauriwa ya kwamba kabla haujaanza kupanda chochote shambani kwako, pima afya ya udongo wako. Hii itakupa picha kamili ya afya na hali ya udongo wako. Kama kuna magonjwa ya ardhini ikiwemo mnyauko, uanze kuweka utaratibu wa kupambana na ugonjwa huo. Mara baada ya kupima na kupata majibu, hakikisha unaweka chokaa mazao. Chokaa hii ni maalum kwa ajili ya kilimo, ambayo inakusaidia kupunguza tindikari, lakini pia inakusaidia kupunguza magonjwa yaliyopo ardhini ikiwemo ugonjwa wa mnyauko. Mara ugunduapo shambani kwako kuna mmea umeathirika na mnyauko, hakikisha unaung'oa mmea ule na kwenda kuutupa sehemu maalum, kisha choma moto masalia yote ya mmea huo. Lakini pia inashauriwa ya kwamba hakikisha udongo haudondoki katika maeneo unayopita, sababu unapodondosha udongo utadondosha bakteria ambao wanaweza kusambaa katika shamba lako. Hakikisha unapanda mbegu zinazokinzana na ugonjwa wa mnyauko ili kuweza kupata matokeo yaliyo bora. Kama unatumia umwagiliaji kwa njia ya mifereji na shamba lako linaathiriwa na mnyauko, hakikisha unasitisha huduma ya kumwagilia kwa njia ya mfereji, kwa sababu bakteria watasafiri kwa njia ya maji na kusambaa shamba zima kutokana na njia hiyo ya umwagiliaji. Epuka kutumia vifaa vilivyotumiwa katika shamba lenye mnyauko kama vile jembe, panga, knapsack na mipira ambayo inasambaza maji shambani. Mpenzi mtazamaji, hizi ni dondoo ndogo ambazo zinaweza kukusaidia kupambana na ugonjwa huu wa mnyauko katika shamba lako. Hakikisha unapanda mazao kwa kubadilisha. Usipande mazao ya jamii ya nyanya. Panda mazao jamii ya kunde kama vile kunde, maharage, njegere na baadhi ya mazao ya tamahayo yanayofanana jamii ya mikunde. Panda mazao ya nafaka kama vile mahindi, mtama, uwele pamoja na mpunga. Lakini pia unaweza ukapanda miwa shambani mwako. Angalizo: njia hizi tulizoelekeza katika kipindi hiki sio tiba, bali ni njia ambazo unaweza kuzitumia ili kupambana na changamoto ya mnyauko katika shamba lako. Ifahamike ya kwamba ugonjwa huu wa mnyauko hauna tiba. Ni rahisi kuuzuia kuliko kuutibu. Hivyo jitahidi uhakikishe kwamba ugonjwa huu hauingii shambani mwako. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, tunakusihi na kukuomba kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.